Tunasoma hapa leo itakapokufaa wewe pia utataka dada yako ama ndugu yako pia afanye nini? Asaidike ama afaidike ama apate kujua, manake si ndio? Anapojua inamaanisha hapo karibu za katiba mpya mwaka 2020 wa Kenya walipokuwa wakitoa maoni. Tunakumbuka kuna tume zilikuwa zinatembea zikiulizia maoni ya Wakenya tukielekea katika katiba mpya. Baadhi ya maoni ambao walipokea ilikuwa inasisitiza kwamba tumefika mahali kama nchi tunahitaji tupewe nini? Ombudsman, ofisi ya ombudsman. Malilio yenu ama malilio yetu sisi sote yalipata kusikika na yakazaa nini? Yakazaa matunda. Katika kipengee cha 59 kipengee kidogo cha 4 ya katiba ya Kenya tulipata kupewa ofisi ya ombudsman. Tulipofika mwaka 2011 tukapata sheria ya kutupa ile ofisi sasa rasmi, hivi kwamba tuko hapa leo kwa sababu sasa tulianzia kwa katiba na ikaja ikatuzalia sheria ambayo inaitwa Commission on Administrative Justice Act of 2011. Hiyo sasa ikaja mwaka moja baada ya katiba kupita. Sawa. Ndio ilikuja sasa ikaeka ofisi, ofisi ikaekwa pale, wafanyikazi wakaanza kuwekwa pale, kidogo kidogo tukaanza kuhudumia nini? Wakenya. Hiyo ofisi mandate yake ni nini? Tunashughulikia nini haswa? Tuko na uwezo dhidi ya afisi za umma na afisa wa umma katika serikali kuu na katika serikali ya kaunti. Tunaelewa tuko na serikali mara mbili. Tuko na serikali kuu, alafu tukikuja hapa chini tuko na serikali za kaunti. Ngapi? Serikali za kaunti ziko na 47. 47, sio? Mpaka hapo tunaelewana? Haya. Hizi afisi za umma na hawa afisa wa umma tunawajua? Hatuwajui? Nani anasema tunawajua? Tunataka kuchangamshana kwa shida. Siko na pesa ya kusimamia. Ofisi ya serikali. Na tuko na gavana tunasimamia serikali. Asante. Hao maafisa wengine tunawajua ni kina nani? Na hizi ofisi tunazijua zingine? Nataka tuambiane ndio tujue tuko wapi. Sawa. Haya, tuendelee. Nataka niambiwe hawa maafisa na nataka nielezwe hizi ofisi. Twende chep. Yes, ma'am. Chief's office. Ukinitajia ofisi, unaweza nitajia afisa. Sasa kwa chief office yupi yuko? Chief's office ni ofisi ya nani? Chief ndio afisa wa umma. Chief's office ni ofisi ya umma. Unaelewana? Tuendelee. Hapa nyuma CDF, asante sana mamu. Huyo jirani wako huyo? Mwema mzee.
Gani? Omo? Anasema. MP. Asante. Unaona unajua. Yes. Ofisi ya County Commissioner. Tuendele. Hivi ndio vile tunafundishana, kuna wale hawajui hizo ni ofisi za umma. Hivi vile unasema ndio anaanza kugundua kumbe. Ehe. Tuendele. MCA. Unajua darasa hii ziko ni watu wawili watatu. Ndio. Hapa mbele. Women rep. Ofisi ya women rep. Aha, hapa mbele. Ofisi ya Jio. Hapo. Ofisi ya DC. Hapa. Ofisi ya Lama. Ofisi ya governor, kuna ile alitaja ya kwanza. Education office. Yes. Ofisi ya watoto. Ofisi ya agriculture. Lands office. Sasa mmeanza kuchangamka. Ama mtu hizo ofisi. Ama hizo najitajia mwenyewe. Huko ofisi ya agriculture. Ofisi ya agriculture. Nimesema hapa. Asante. Yes. Sasa tumeelewa. Ombudsman iko na mandate over public offices, public officers, both at national level and at county level. Ni nini tunaangalia sana sana? Tunaangalia vitu ni pole pole, ndio kila mtu afanye nini? Afanye kuelewa. Kuna kitu inaitwa maladministration. Kuna kitu inaitwa nini? Sasa hapo ndio ninaanza kukamata karatasi yangu ya Kiswahili. Nazo nyingi. Tunapokwenda katika hizi ofisi, matarajio yetu ni nini? Tuhudumiwe. Tuhudumiwe vipi? Twende pole pole, manake hizi ni vitu zinatufanyikia, lazima tuelewe pole pole, sio? Tunapokwenda katika hizi ofisi, tunataka nini? Tunataka usaidizi. Tunaitaka kwa njia gani? Ukienda tu kugonga mlango hivi unaambia yo mungina, vile umeingia kanyaga. Hiyo ndio vile tunataka tusaidiwe. Ehe, tunataka tusaidiwe. Kwa heshima, tunataka vitu zetu zisonge. Sasa zile tunatafuta birth certificate kwa mfano. Sisi ni wamama, sisi ni wazazi. Ukianza kutafuta birth certificate, kama saizi kumekuwa na msukumo wa birth certificate, sio? Watoto wanafanya nini? Watoto wanaregister shuleni, sio? Katika hiyo kuregister, bado unataka mtu akwambie ukujie birth certificate Januari? Hiyo ni nini anakufanyia? Hiyo ni nini anakufanyia? Matarau. Anakuchelewesha. Yes? Kuna? Yes, kuna delay. Anakwambia? Makaratasi hakuna. Kuna pale unaenda unaambiwa hata kalamu hakuna, si ndio? Alafu ufanyaje? Utoe kitu. Sasa hakuna uwepesi, vitu vinachelewa. Useme kama hati miliki, nimesikia tangu nije nasikia kuna shida kubwa. Ya nini? Shamba, hati miliki, haitoki. Tunafuata tu. Kazi yetu ni kufuata tu. Mzee ameaga kwa mfano, si ndio? Ama mama ameaga kwa mfano, si ndio? Alikuwa anafanya kazi mahali, kazi ya serikali kwa mfano. Tunafuata pesa zake. Tumezifuata ni miaka 10 sasa tunafuata. Ama hizo ni za nimeanza kuzungumzia watu. Tunafaa kucheleweshwa ama tunakipata skills wanaweza kiendesha kwa maisha. Akasema wale wadogo wanaweza pata skills. Unajua skills ni nini? Kufunzwa. Hata kutengeneza nini? Skill hata vitambaa, kushona nguo, kufanya nini? Kupika. Mtu anaweza pika chapati, nini, aunde chapati, aunde cake, aanze kuuza. Hiyo ni skills. Kutengeneza beads.
kama hii ya Wamasai utakuwa ukitaka hiyo ni skills. Sasa tunataka wajane wapate hiyo skills. Si ati lazima uende shule unapata kwa mwingine. So hiyo ni skills. Akasema sai serikali iko na programs kadhaa ya kusaidia wajane na wamama wengine. Kama vile Lele alitufunza, tuko na Women Enterprise Fund, tuko na Youth Fund, tuko na Uwezo Fund, nafikia atafafanua. So akasema ni muhimu sana widows wakipata skills au wajane wakipata skills kwa sababu watajiendesha kimaisha na hata watakuwa waki participate kwa the big four agenda. So big four mnajua big four agenda ya manufacturing. Sasa unaweza tafsiri afya, unajua afya hubo kima, sindio? Afya, na pia kuna kutengeneza vitu katika factories na manyumba pia mahali pa kuishi. Na anasema kabla nimalize, ninawasii sana kuchunge watoto wenu, muelimishe, alafu kwa sababu watakuwa viongozi wa jamii. Akimaliza akasema idara ya jinsia wamejitolea kuwa nanyi, kufanya kazi nanyi. Asante. Tumepokea. Sasa ni ujumbe kwa mkubwa wetu, PS anaitwa Honorable Sabina Mwekwe. Mapia mmeshamuona kwa TV. Sindipo? So asante sana, tumeshukuru. Tumekaa pamoja, siku ingine tena mtatualika na tutakuja. Asanteni sana. Lakini haki ikitendeka kwa usawa, nani wa kwanza anafaa kupata haki kati ya Mkenya na ambaye si Mkenya? Semi, okay. Hapa tuko wapi? Kenya. Okay, Kisii. Kisii iko wapi? Kenya. Kwa hivyo tume ni ya Kenya? Kenya. Ira? Raya. Haya, angalia hapa. Unaona hii ni, oh, mnakumbuka art and craft? Kwa wengine ambao walichora, waliweka nini, mnakumbuka? Haya, nikifanya hivi, hii iko na pembe tatu, inaitwa triangle. Haya, kuna hii iko na makona nne na iko mrefu na kingine ni kidogo ni rectangle. Alafu mnaona nini hapo mbele yenu? Circle. Haya. Swali. Hii line moja. Iko pamoja? Kuna mwanzo, kuna mwisho. Line moja hivi straight. Line moja straight kutoka hapa. Hapa ni mwa? Mwisho. Hapa ni mwisho. Mwisho. Inamaanisha straight line iko na mwanzo na iko na mwisho. Mwisho. Hapo hapo kuna chochote ambacho iko mbingo. Haya. Chochote tumie hii. Hii hapa. Hii ni mviringo, si ndio? Ndio. Nani anaweza nionyesha mwanzo na anaweza nionyesha mwisho wa mwisho wa mviringo? Inamaanisha na mwanzo. Inamaanisha nini? Iko pamo? Pamoja. Nimo? Pamoja. Tuko pamo? Pamoja. Wake? Wa Kenya. Wanyonge wote tuko pamo? Pamoja. Wanyonge kwa ndani ya nyumba ni wangapi? Wanyonge tuko pamoja? Togetherness. Togetherness inahakikisha kuwa haki yetu imetendeka. Hakuna mwanzo, hakuna mwisho. Hakuna mwisho. Nikisema mnyonge sisi nyipe, ninyi hata mimi ni mnyonge. Kwa hiyo mtu anasema ule kijana mdogo, mlisema anaitwa ba? Abai seke. Hapo bora akiye mekua ngumu kidogo. Kijana anaita mnyonge. Huyu kijana mbelenye ni mnyonge. Kwa hivyo, tumemaliza picha. Kabla tumalize picha, tuko na bendera. Nyeusi inaonyesha ni mimi ni nyeu? Nyeusi. Mimi ni Mwafri? Mwafrika. Nyekundu inaonyesha da? Da. Hii ni kijani. Kibichi inaonyesha nini? Ardhi. Sawa? Nyeupe? Amani, ya? Amani. Watu wengine wanasema kwa nini nyekundu sio amani? Nyekundu inaonyesha da? Da. Iliyomwagika nyakati za uhuru? Sauti. Inamaanisha tulipata uhuru kwa da? Da.
kwa hivyo picha imeisha baada tujamaliza yote tuko na hata mnyonge ana haki inamaanisha mnyonge ni binadamu si mnakumbuka mnyonge ni binadamu na binadamu wote wako na haki ambayo Mungu ndiye amewapa sasa shida ni moja hii haki kuna watu wengine wanafikiria wako na haki mingi kushinda wengine sio ni kweli mnakumbuka nani alipokuwa ameingia pale pale analipo pesa mzuri anafanya kazi mzuri anaendesha gari mkubwa si ulianza kumuita siko ubaya kwa Mogaka mnamuita mnawaitanga wazito moga tetelezo na kwa sababu kuna watu wengine wanafikiria wako na haki kushinda mwingine lazima tufanye nini turudishe hiyo haki iwe kwa same level lazima iwe balance tutangangana lakini wanasema unajua ni ngumu sana hata kama tunangangana lakini ngumu sana kwa sababu kwa shamba la wanyama kuna wengine wana haki kushinda wengine ama kuna wengine ni vizuri kushinda wengine tutangangana sawa kwa hivyo ndo maana tunasema hata mnyonge ana haki sahani ni right sawa haya sasa tumemaliza sababu tutaka ofisi yetu ya eneo la Kisumu na Nyanza Bungoma Kakamega Kisii tutaenda kwa Kisumu ofisi sasa hivi ndio address sawa asanteni kwa kunisikiliza.